Tukufu wa hafla nzi tukufu Ramtama ni abwene ni nafisa mtukufu Abu adorabu hautukufu hafla Shahadru adeo baanisha masha zamzamrozi Shiloma komba harusini Yungkurubi ya kabisa huka onde mananyatu Benkoleti Na mwana yetu Murtaza Alwashe Ino makamba hili ifami Adinan Ifami hili makamba Biambara mwane wa msharusi Yeho tukufuwa na mahabaya wana mwana wawo Wabinzi wa ngefubu tukovulini Haumusha ngini ya mwana wawo Wabo zamzamrozi wa ngeusha bahabu wabula Tena wabushile marohaba Na umambiani Tengwezi tukufu majavani Ambale Zamzamrozi Arengi wahanti Ukamane Asifanya revolution Harimo tamaduni watu arabu Hususwan Hanzia za soti za wanjashi Babo Na mwinkamali abdu Wamoja na mamabaye Waurawarungu wa babo Waringe jimbo la jali kolini Wahutama ni ya bwana harusi na bibi harusi Haumwambia ni mambushuri ya harusi ya baraka Ya naema na wanawasuli hivu Watu nungo dini ya usilamu insha Allah Bismillah aljaliku wa moja na bwana habibu Thank you.
Msam Rozi warambia huka iharusini niyo mbele watu wa Maka na umoni babo ibingi baraka mana upiloti uhirua mwenye mbaraka abo iharusi yo ina baraka zaidi abo ube nafisa watu zingaria zibaraka zo msojana zifadwila na mastere hika mguwa bense atakemba wasiri toka onzwani unu noto pezibia makulati babo jimbo Launga bani kabla karandekeleza jimboni nilitohani na mmahe wa msharusi vamoja na mwananyewa mmahe wa msharusi wen kamaria na ingazi ya tu wen wardat mahamdu vamoja na ifami mahamdu hauji mlufu mayo Wabenze jimbolini wakutamani edo bwana muhawao Hawumuambia hukambane Areme matu mema wasili ya woda honi hao Wileolo jimbolini Litohani nae na bwana Dawudilo bakwamba Umananye heti na wabana harusi Rangu mwenze alio Habenze hambushu ya bwana harusi Na bibi harusi Hawambi ya mane Wazingarindu umiru wa mahaba Ijimbolini Tengwe Zamzamrozi Avenze ya mtamani ya nilopia wanyo Mania warenga hanti Mshuka wa moja na wasi ukua leo Hawambu shuri ya niheri na baraka Na naema Na afya kamuga vensi Jimbolatu Bibi na bwana Pamoja na tatu. Anauri
Nyanzo
pamoja na arabu tatu
Capital Nacional Gazija. Ahuambia mane au enter il wabange waji sécurisé hata wawasidi haruma siwa tukufuwa Gazija wakatizo walige jibolini watila mwezi ashimu zao wenye shile ya shamasha za mzambrozi como si me volvés. Jimbolini, o amami de Napsi. Si vende Jimbolini. Nim Tamanielo. Sorongua Kokwa Tuku. Benzani, guarda tu mamá. Ahambia Mane. Sagana Toma. A mais geração tu entende tem bom na rua de Xangiro Tamadu. E de geração tu, Britani, de Pangão Leo, o Tamadu no anime. E de 303, Leo, de Xerihu Bani, Alfumbatu, a moça Rabia Ba. Bwenta Wazari na Bwendrema na Bwendratati na Bwendhikima atisendi wanabeno wabemba ufereshea na wabemba ufereshea zaidi wabemba na wabaki olo farasa hosomi gabani jeru walu tara na furaha rishangirio tukufordo nishoro aboji mbulu jimodini Bwendwardati wabibi nafti tutamanyalo utafuhendo. We know that Jimbolini, my name is Jeho, in what that man do. Wabende, wadirengi otamani, wabuzo amembani, wafereshi ya kiasi otosha, na wambiamba na wabaki, wabulisha mtia, kutu wadala, wala kwa wadala, Jimbolatu, penzi wangu. Hello?